kuiweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu ile ibada ndo kama kondo hivi ambayo inawaconnect. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka uone hapa, wakati Mungu anaweka ibada ndani ya vitu vyote alivyoviumba, ni ili vitu vyote viitikie kwake kwa ibada. Na wakati naweka msamiati kuitikia, sikuwa na uhakika kama unaweza ukaelewa sana. Tunaposema kuitikia, lugha ya Kiingereza ndo ana neno zuri sana analolitumia. Wanasema kuresponde. Unapopigiwa simu alafu ukapokea, tunasema umeitika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wakati anaweka ibada ndani ya vitu alivyoviumba, ni kwa lengo la kwamba vitu vyote viweze kuitikia kwake kiibada. Ndio maana unapokuja kwenye swala la ibada, huwezi ukaamsha kitu cha ibada kabla ya wito. Kuna wito fulani hivi ghafla unaamsha ibada ndani ya viumbe ambavyo Mungu ameviumba. Na kwa sababu hiyo Mungu alipoweka mwitikio wa namna hiyo, aliweka kwa lengo la kwamba ule ndani ya ule muunganiko uweze kumsaidia vitu alivyoviumba viweze kutawala pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja tutazame ule mfano wa Yesu wakati anaambiwa na shetani, ukinisujudia nitakupa vitu vyote viwe mali yako. Unajua ukiutazama ule mstari unaweza ukazani shetani ni rafiki mzuri sana, ana upendo mkubwa sana. Alipokuwa anamwambia ukiniabudu nitakupa vitu vyote, maana yake walikuwa wanabadilishana. Yesu apewe vitu vyote vya dunia, Yesu ampe shetani ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize triki ya shetani iliyoko ndani ya kile jaribu alilokuwa anafanya. Mungu alipotengeneza ibada, aliitengeneza kwa namna ambavyo inakuunganisha wewe na Mungu, ili sasa mkishaunganishwa kwa pamoja atumie ibada muweze kutawala kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana, ukiwa kama mtumishi wake. Kwa hiyo shetani alipokuwa anamwambia Yesu niabudu, alichokuwa anajaribu kumwambia ni kwamba nipe ibada yako ili uwe chini yangu, nikutumie kwa ajili ya kutawala kwenye hii dunia. Ngoja niseme mfano unaweza ukaelewa. Mtu anapoenda kwa waganga akapewa mali za waganga, shetani hajawahi kuwa rafiki mzuri kiasi hicho, hajawahi kukupenda kiasi hicho cha kukupa vitu bure bure tu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokuwa anakitafuta kwako wakati unaenda kutafuta mali za waganga, alikuwa anatafuta ibada kwako iliyokuwa ndani yako, ambayo Mungu amekutengenezea, ambayo inakuunganisha wewe na yeye ili mshirikiane kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ndani ya ibada Mungu katengeneza muunganiko wa ajabu sana ambao sio watu wengi sana tunaujua. Ndani ya ibada Mungu katengeneza muunganiko wa kikusudi na wa kichanzo. Ndio maana unaweza ukaelewa vizuri kabisa, samaki anapoogelea ndani ya maji haogelei kwa sababu anaogelea. Kuogelea kwake ni ibada. Ndege anapopaa angani, kupaa kwake ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Adam alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden, akamkabidhi shetani kila kitu alichompa. Shetani hajamuua Adam. Unasema kwa nini? Yesu angeamua kumpa ibada, angeamua kumwabudu, maana yake ni kwamba angekuwa anauza muunganiko wake na Mungu kwa shetani. Ili weje, ili kwamba atumiwe chini ya ufalme wa shetani pamoja naye, wakati huo Yesu akiwa chini yake. Ngoja nikupe mfano labda unaweza ukaelewa.
Unasikiaga wale watu ambao anaenda kupewa mali za mashetani. Unajua kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho ni kitu gani? Akienda kule, shetani anampa masharti, na moja ya masharti anayompa, anatakiwa kuyafuata maelekezo yake, kwa sababu zile mali ni za shetani ili ampe. Tunaenda sawa sawa? Sasa nisikilize, akimpa, hampi kijumla aende nazo. Anampa azitumie chini ya mamlaka yake. Ndio maana Yesu alishtuka, kwa sababu shetani hawezi ukamwabudu akakupa hivi hivi. No, ile ibada alikuwa anaitaka ili kumfanya Yesu awe chini yake. Kwa hiyo hata kama angempa vitu vyote vya dunia ambavyo angevitaka, Yesu asingekuwa anavitawala yeye peke yake, angekuwa anatawala chini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayetawala ibada yako anatawala ulichopewa kukitawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana nisikilize vizuri upate kuelewa. Moja ya vita kubwa sana ambayo Wakristo wengi hatujajua iko hapa. Ushawahi kwenda, ngoja nikupe mfano labda unaweza kuelewa. Ushawahi kwenda kwa mtu kukopa, alafu ukishamkopa ile hela, ghafla unajikuta ni kama vile umekuwa mtumwa wake, hadi simu yake unaogopa kupokea tena. Haujawahi kuona moyoni mwako una uhuru naye? Kuna vitu anaweza akakwambia, ghafla unashangaa, unakubaliana tu hata kama hutaki, kwa sababu amekukopa na una hela yake, na anakupa hela yamkini anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wa Kiswahili cha tano anasema unamwabudu mtu. Kwa nini unamwabudu mtu? Kwa sababu umeuza ibada. Umeuza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe jambo la pili hapa. Mungu akusaidie tu upate kuelewa na maandiko, kwa sababu hiki ni kitu cha muhimu sana. Wakati Mungu ananisemesha hichi kitu kwa namna ya ndani, nilikuwa naona mpenyo kwenye vita nyingi sana za kiroho ambazo shetani anapigana na Wakristo wengi sana kwenye mji huu na eneo la kanda huu, na shetani anatumia hiyo mbinu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi hawajajua sana, wachawi wanawauziaga ibada kwenye vyakula. Haujawahi kufikiri? Unajua unaweza kuuziwa ibada kwenye nyanya unazonunua sokoni. Kasome kitabu cha Ufunuo. Biblia inasemaje? Kulikuwa kuna soko la wanadamu, kulikuwa kuna soko la roho za watu. Wewe unadhani unanunua nyanya, lakini ndani yake unanunua roho, unanunua ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ghafla ukishanunua kile kitu, maana yake ukishakula, ghafla ndani yako inaua ibada nyingine iliyoko ndani yako. Ndio maana Mungu aliweka ibada kwenye vitu. Wachawi wanajua hiyo mbinu. Mungu aliitumia wakati anaumba mbingu na nchi, anaumba vitu vyote, aliviwekea viumbe ibada. Mungu akusaidie upate kuelewa na maandiko. Wakati naenda sokoni mara nyingi sana, Mungu alinifundisha kitu. Aliniambia usinunue mahali ambapo sijakuelekeza kununua. Kuna hoteli nikienda namna hii, nikikanyaga tu namna hii, ninasikia shoti zinapiga kwenye umeme kwenye hicho. Ninatoa, namuuliza Mungu, kuna nini hapa? Anasema ni madhabahu ya shetani, usiingie huko. Unasema nikiingia kule nitapata shida gani? No, nikienda kula kule, wewe unadhani unakula chakula cha kawaida, lakini unakula ibada za mashetani. Kwani wewe unadhani unapoombea chakula unachokifanya unaombea nini? Maana yake unaingiza ibada kule ndani, unakitakasa chakula ili nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani ya chakula, ili unapokula usile chakula, ule ibada. Kwani hujasoma unasema nakula, unajua chakula ni ibada. Wewe unaposema kwani chakula ni ibada, una maana gani? Kama kula ni ibada, maana yake kuna ibada pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mbinu ambayo hujajua. Kwani unapolishwa nyama usiku unalishwa nini? Unalisha ibada. Hawakulishi nyama kama nyama, wanalisha nyama, kuna kitu wameifanyia. Wameingiza vitu kule ndani.
kuna vitu wameingiza ndani ya nyama. Mungu wakati anaomba kila kitu aliweka ibada, na ile ibada aliweka ndani ya vitu. Kwenye chakula kile cha uzima milele alikile yale matunda ya bustani Eden, kuna mti mmoja aliweka ibada ya kukusaidia waendelee kuwa na uhusiano na Mungu na kuunganika na Mungu. Mti mwingine kulikuwa kuna ibada ambayo ilikuwa inaunganisha na maisha mengine na shetani. Ndio maana Adam na Hawa waliambiwa msile. Walipokula ghafla, ibada yao na Mungu ikakatika, ibada yao na shetani ikaunganika. Ndio maana unasema wala hivi vitu. Hii ni vita ambayo watu wengi sana hawajajua kitu wanafanya. Wewe unadhani unauziwa nguo, wakati wanakuuzia ibada. Wanatengeneza ibada, wanaiweka kwenye mavazi. Nakufundisha mbinu za kivita. Kuna vitu unaweza usijue na inaweza kukuvuruga. Kuna mtu mmoja alisikia, unajua nilipewa vitu na mtu nikaviweka ndani, kesho unakuta vyote vimeoza. Yaani fikiri amepewa vitu, amempenda sana. Ile ibada iliwekwa na ilikuwa ina expire kesho asubuhi. Kwa hiyo ndo maana alivikuta vimeoza, maana ile ibada ikisha expire yale matunda yanaanza kuoza. Kwa hiyo alipopewa ile ibada, yale matunda yaliwekewa ibada idumu mpaka saa 5, ili yule mtu anahakika kabisa nikimpa jioni usiku atakula wakati wa dina. Sasa akakula akaviacha. Haujajiuliza, ngoja ninakusemesha tu mifano ili uweze kuelewa ikusaidie. Haujajua kuna mtu mwingine anaweza ukapewa chakula ukakikataa. Ghafla ukikiweka mahali, ghafla kesho yake kimeota mafunyo. Mafunyo gani ambayo yanaweza kaota ndani ya masaa machache kwenye chakula? Maana yake ni kwamba ile ibada ime-expire. Na ibada ikisha expire vile vyakula vinaoza, kwa sababu chakula ambacho ndani yake kina ibada sio chakula cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, mwalimu, unajua nashangaa kitu. Nikamwambia unashangaa kitu gani? Akaniambia nimeshangaa sana. Unajua nimeenda kwenye soko moja, nikaambiwa wale wauzaji kitu wanafanya kwenye michele. Kumbe kule kwenye michele wanaweka ilizi, wanaifukia kwa ndani. Wewe kwa juu unanunua mchele, lakini kiroho unanunua ibada ya yule mwenye mchele. Unasema kwa nini? Akifanya ibada na miungu, ile ibada yake inaenda kwenye vitu vyote anavyoviuza, inakaa kule ndani. Nikupe jambo la pili, mambo mengine tutaendelea. Jambo la pili, ibada inabeba heshima ya Mungu kwenye vitu alivyoviumba. Ibada inabeba heshima ya Mungu kwenye vitu alivyoviumba. Ibada inabeba heshima ya Mungu kwenye vitu alivyoviumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mbona mmepoa kama mmemwagiwa maji? Bwana Yesu asifiwe. Na kusemesha hivi vitu ili uweze kuelewa. Wakati Mungu ananisemesha hichi kitu, alinisemesha kwa tafsiri pana sana ambayo sijui kama Mungu atatupa neema ya kumaliza kila kitu, lakini nakuwekea kwa namna ambavyo upate picha. Upate picha. Shetani anajua hii mbinu sana kuliko Wakristo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku moja wakati niko nyumbani kwangu usiku, wakati nalala nikawa najisikia nakosa amani. Kwa sababu kama kuna kitu hakiko sawa ndani, nikiwa nataka kwenda kulala nitakosa amani. Sitalala. Nikitaka kulala nakosa amani. Nikamwambia Mungu kitu gani? Nikasikia moyoni, mwaga damu ya Yesu kwenye nyumba yako. Nikamwaga damu ya Yesu kwenye ile nyumba yako. Nikasikia amani. Nikaenda kulala. Usiku nikaota ndoto. Niliona mjusi anaingia. Alikuwa ni mjusi. Yes. No, kalikuwa ni kamdudu. Kalikuwa kanaingia nyumbani kwangu, kanaingia kwenye mlango kwa chini. Kakaingia ndani. Sasa naomba huko. Nilipoomba, yule mdudu saa hiyo akabadilika akawa mjusi. Yule mjusi akabadilika akawa mtu, afu akapotea. Akaniambia hiki ndio kitu ambacho nilikuwa na kusemesha uombe. Kuna kitu kilikuwa kinaingia. Sasa unaweza ukaelewa kitu kilichofanyika. Inawezekanaje mdudu akakaa ndani ya mjusi, alafu mjusi ghafla akabadilika akawa mtu? Unajua kilichotokea nini? Kuna namna ambavyo yule mtu alijiingiza kwenye mjusi na mjusi alikuwa ndani ya mdudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ngoja nitaendelea kukusemesha hivi vitu kidogo kidogo ili uweze kuelewa. Nimekusemesha ibada inabeba heshima ya Mungu kwenye vitu alivyoviumba. Ngoja nikusemeshe heshima kadhaa hapa. Wakati Mungu anaumba kila kitu, ndani ya vile vitu alivyokuwa na viumba, alipokuwa anaweka ibada, alikuwa anaweka heshima. Na ibada inapowekwa ndani ya vitu alivyoviumba, maana yake ni kwamba ili vile vitu vibebe heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikusemeshe kipengele cha kwanza, heshima ya kwanza. Heshima ya Mungu kwa msingi wa sababu ya Mungu kwenye uwepo wa kitu. Heshima ya Mungu kwa msingi wa sababu ya Mungu kwenye uwepo wa kitu. Andika hivyo hivyo. Heshima ya Mungu kwa msingi wa sababu. Heshima ya Mungu kwa msingi wa sababu heshima ya Mungu kwa msingi wa sababu ya Mungu kwenye uwepo wa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Moja ya heshima mojawapo ambayo inawekwa na ibada kwenye vitu ambavyo Mungu ameviumba, inaweka msingi wa sababu ya uwepo wa kitu. Maana yake ibada inapoingia au inapowekwa kwenye vitu ambavyo Mungu ameviumba, inaweka msingi wa sababu ya uwepo wa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kuna heshima ya Mungu ambayo inategemea sababu ya uwepo wa kitu alichokiumba. Ndio maana ghafla sababu ya uwepo wa kitu ikiondoka ndani ya kitu, heshima ya Mungu inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaweka ibada kama heshima yake kwenye vitu, alikuwa anaiweka ibada kwa misingi ya sababu ya uwepo wa kitu, ili kwamba chochote ambacho Mungu amekiumba, heshima yake ndani ya vitu iwe katika sababu ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unaona uwepo wa samaki, unaona uwepo wa wadudu, unaona uwepo wa ndege angani, huwezi ukaona heshima ya Mungu kama hujaona vile viumbe vikifanya kazi sawasawa na kusudi la Mungu alivyoviumbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana mahali popote ambapo sababu ya uwepo wa kitu ikipotea, uwe na uhakika ya kwamba heshima ya Mungu inapotea pia. Usipojua sababu ya uwepo wa kitu au kwenye kile unachokifanya au kwenye kile kilichoumbwa, na heshima ya Mungu inakosa mahali pa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe kipengele cha pili hapa, alafu tupate nafasi ya kuomba, mengine nitakuwekea kesho. Heshima ya Mungu kama chanzo. Heshima ya Mungu kama chanzo. Heshima ya Mungu kama chanzo. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ninachotaka uone ni kile kinachoanza pale juu, anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Nataka uone anatuambia kwa habari ya chanzo, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Na unaona anaposema kwamba lakini vyote pia vyatokana na Mungu, inatumika kama sababu ya kusema aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna heshima ya Mungu inayotokana na ibada ambayo imeiweka ndani ya vitu,
ambayo inatokana na chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna heshima ya Mungu kwenye vitu alivyoviumba inayotokana au yenye misingi ya kichanzo. Ndio maana Mungu alipoumba kila kitu akaweka ibada ndani yake, alikuwa anaweka heshima ya Mungu ambayo inajulisha kila kiumbe juu ya chanzo chake kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikupe heshima nyingine ya tatu. Heshima nyingine unayoiona pale inayowekwa na ibada zilizowekwa ndani ya viumbe, nilikuwa natazama kwa habari ya wanasayansi mahali, na wengine wakawa wanasema unajua Mungu hayuko. Mungu hayuko. Kwa hiyo wakawa wanafanya moja experiment kubwa sana kujaribu kuprove kama kuna mazingira yoyote ambayo yataweza kutuprovia kwamba huyu Mungu ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walifanya experiment kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua sio akili za kawaida kusema Mungu hayuko. Sio akili za kawaida. Lazima kuna kitu fulani shetani amefanya. Na watu wengi sana hawajajua. Kwa sababu mpaka mtu anafikia anasema Mungu hayuko. Unajua sio kitu cha kawaida. Ukimuuliza umeombwa na nani, anasema nimetokea tu, lakini watatafuta kila sababu. Watatafuta nyani, wajaribu kuwachomeka tu hapo. Hapati tu sababu ya chanzo cha uwepo wake. Cheki anakwepa nini? Anakwepa kumweka Mungu kama chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana lazima uelewe. Ukishaona tu kitu cha namna hiyo, maana yake ni kwamba shetani anachokifanya anapokonya ibada. Maana yake anapokonya heshima ya Mungu ndani ya viumbe alivyoviumba kama chanzo chao. Maana ukishapokonywa kujua ya kwamba Mungu ndiye chanzo wa kuumbwa kwangu, Mungu ndiye chanzo, maana yake kuna heshima ya Mungu ndani yako inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikupe kipengele kingine hapa cha tatu. Heshima ya Mungu kama njia. Heshima ya Mungu kama njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua, sikia nikwambie, wangapi ambao wana biashara ni wajasiriamali au na biashara yako binafsi? Nyosha mkono juu. Okay. Uliza watu wangapi ambao wana biashara, wakati wanaanza biashara walimuuliza Mungu wafanye biashara gani? Ukishaona kitu cha namna hiyo, maana yake kuna sehemu ya ibada umepokonywa. Kwa sababu heshima ya Mungu inayotokana na ibada Mungu aliyoweka ndani yako, huwezi ukaanza bila Mungu. Heshima ya Mungu mahali popote unapoanza kitu inakuwa ni ya kwanza. Cheki Wakristo wengi sana, ukiona anatafuta maombi kwenye biashara yake, ujue imekwama au ameshaanzisha anataka kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anakuwai pale. Kwani nenda kajifunze kwa watu ambao wanatumika kwenye nguvu za giza, wanaweza kukufundisha, angalau unaweza ukaelewa. Wale majamaa hawezi kupanda kwanza, wanapelekaga mbegu kwanza kwa waganga, kusema kwa kweli huyu Mungu ndo chanzo chetu. Uwe chanzo, uanze na sisi kwenye hii kilimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moja ya ibada ambayo tumepokonywa kama Wakristo ni kujua Mungu kama chanzo. Tuko tayari kuanza kwa mawazo ya kirafiki. Tuko tayari kuanza kwa sababu tumeletewa semina ya ujasiriamali. Tuko tayari kuanza kwa sababu tumesikia semina mahali. Hatuko tayari kuanza kwa sababu Mungu ametusemesha kama chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukishapokonywa kitu cha namna hii, umepokonywa kitu kikubwa sana kwenye kutawala. Kwa sababu kumbuka, Yesu wakati anakutana na shetani pale jangwani, kitu kilichotokea ni nini? Ndio alikuwa anaenda kuanza huduma yake. Shetani alimwambia niabudu. Maana yake ni kwamba alitaka ampokonye heshima ya Mungu ili anapoanza maisha yake, kwa sababu alijua ujamaa anaanza na hana hela. Hivi vitu vyote ni vya kwangu, anambia nitaka
nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwambie, nipe ibada, niabudu. Ukiniabudu hivi vyote nitakupa, uanzie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mara nyingi sana mahali ambapo unaanza ni mlango ambao unapitisha vitu vingi sana. Uwe na uhakika, cheki unaweza ukatazama peke yako. Kama umeanza biashara kwa kukopa kwa mtu, alafu unagundua sio mapenzi ya Mungu kabisa, cheki vizuri. Mkopo utaisha, utapata hela ya kurudisha mkopo, lakini unadaiwa ukope tena ili uendeshe biashara. Utaenda kwa mfululizo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua unachokitafuta nini? Ibada yako. Ghafla ukianza kuwaza kwa habari ya mtaji wa biashara, humwazi Mungu tena, unawaza wapi nikakope. Unajua kama uitazami ibada katika upana wake, huwezi kuelewa kitu ninachojaribu kukusemesha. Na hujaelewa ni kwa nini sana mataifa mengi ya duniani unasikia Tanzania inakopa au nchi inakopa. Wanapoenda kukopa kule wanapewa masharti, na yale masharti ndani yake yana vitu wakati mwingine sio nzuri, yanaunganisha kwa namna ambavyo huwezi ukaacha kukopa. Unasema kwa nini? Ghafla kukopa kunakuwa ibada yako ya kiuchumi. Usipojua namna ya kuingilia, kumwomba Mungu akusaidie uingilie kati, umrudishie heshima yake ambayo ameipoteza kwenye eneo lako la kimtaji, kwenye eneo lako la kutafuta pesa, uwe na uhakika ya kwamba utaenda katika mfululizo huo, hautakatika. Ndio maana Wakristo wengi sana hawana ujasiri kwenye mambo ya kiuchumi kwenye mji huu, na ndio maana wengi sana wanakamatwa kwenye malango ya kiuchumi na ya kibiashara, kwa sababu hawajajua hili. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi ambao tuko kanisani, wengi sana uchumi wao na biashara yao na habari ya kuwasaidia wao kifedha, hawaji kutafuta msaada kanisani. Jiulize wapi wanapata msaada. Yuko tayari ataenda kwenye vikundi vya mikopo, ataenda kila mahali, atapata mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unajua usipoelewa hichi kitu, watu wengi sana wanakiri, wanasema Mungu, hizi mali zote ni za kwetu, mali zote ni za kwetu, dunia nzima, vitu vyote tumepewa sisi, ni vya Bwana. Uwe na uhakika watu wengine wanakufa hawajawahi hata kuwa na baiskeli, lakini kanisani unaendelea kukiri. Msingi wa vitu vyote ambavyo umepewa havijawekwa kwenye ukiri wako, vimewekwa kwenye ibada. Na shetani anajua kabisa akishakupokonya kile kitu, amekupokonya kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Wakristo wengi, unajua, hatuna ujasiri wa kumpokonya shetani, na kwa sababu hiyo pia wakati mwingine hatuna ujasiri wa hatutaki kumwabudu shetani, na wakati huo hatuna ujasiri wa kumpokonya shetani, kwa sababu Yesu aliambiwa, ukiabudu, ukinisujudia, nitakupa vyote, vitakuwa vya kwako, nitakupa. Lakini cheki Yesu alichomwambia, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Kwa nini Yesu alimjibu vile? Ni kwa sababu alikuwa anajua muunganiko ulioko na kile Yesu shetani alichokuwa anataka. Anajaribu kumwambia vitu vyote, msizani shetani unavyo, najua unavyo. Sasa ulimpokonya Adam pale kwenye bustani ya Edeni alipotenda dhambi, akakukabidhi vikao vya kwako. Nisubirie niende msalabani, nisubirie niende msalabani, siwezi nikakuuzia ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua Wakristo wengi sana wamebanwa kwenye hilo eneo. Unajua sio, unaweza usijue hivi vitu. Kama ukiingia ukawatafuta Wakristo ndio wako kwenye masoko kwa wanafanya biashara, uwe na uhakika kuna mgawanyiko, kuna utofauti mkubwa sana. Wakristo wengi wameshaamua kutenga maisha ya kiroho na maisha ya biashara ya kawaida, wameyawekea mpaka. Unasema kwa nini? Wameona kama vile maisha ya kanisani na kile wanachotembea nacho kanisani hakiwasaidii kwenye uchumi. Kule wanategemea msaada mwingine, alafu wanakuja kwenye ibada ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mgawanyiko wa namna hiyo, ujue kabisa kuna mahali nimeuza. Wakristo wengi sana wakija kanisani, wengi unafikiri ibada wanazo, hawana, wameuza. Wewe unaangalia kanisani mapato yanapatikanaje?
Wakristo wanafanya biashara nyingi, lakini cheki sadaka wanazotoa kidogo, lakini cheki mitaji wanayowekeza ni mikubwa. Kanisani wanatoa shilingi ngapi? Kidogo. Ni kama vile shetani amesimama pale, unataka kutoa kanisani, niabudu. Uwe na uhakika Yesu angepewa mali zile na shetani, asingeruhusiwa kutoa sadaka. Sikia, ukishaanza kuona unapata shida kutoa kitu ambacho umepata kwenye kipato chako, kile ambacho umepata kwenye kipato chako, uwe na uhakika anayemiliki hicho kitu ni mtu mwingine. Kwa nini mtaani kuna hela, kanisani hamna hela? Maana yake ni kwamba zile hela zinamilikiwa na mtu mwingine. Ndio maana Wakristo wengi wakitaka tu kuingia kwenye biashara wanakutana na wazee wanaombe, njoo kijana, njoo, unataka kufanya biashara? Sisi wote unaotuona hapa tulienda kwa mganga fulani. Kwa hiyo kama uko tayari twende. Maana yake anajaribu kukwambia anguka uniabudu, anguka uabudu, tutakupa. Yaani unaona hapa biashara zetu zinavyoshamiri, usijali. Ndio maana Wakristo wengi wanakuja kanisani, wako tayari kuabudu kanisani, watamsifu Mungu, lakini uwe na uhakika sadaka hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikupe kipengele cha 3 hapa. Nimekwambia heshima ya Mungu kama njia. Mungu alipoweka ibada ndani yako, ameweka heshima yake kama njia, ili yeye awe na heshima kama njia. Unasema njia maana yake nini? Njia maana yake ni mkakati na utaratibu na mpangilio wa kimaisha katika kufanya vitu ambavyo amekusudia upate kufanya. Watu wengi kanisa limepoteza hiyo heshima. Heshima ya Mungu imepotea, wameiuza kwenye ibada. Sio watu wengi sana wakishaanzisha kitu wanaenda kwa Mungu kumwomba Mungu, Mungu ndo nafanyaje, uniongoze kwenye hili jambo. Sio Wakristo wengi sana akitaka kuanzisha biashara ataenda kwa Mungu kumwambia Mungu ndo nafanyaje. Yesu alisema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo umeipotezea wapi? Kwenye ibada. Mungu alipoumba kila kitu ndani ya Kristo, aliweka ibada ambayo ndani yake imebeba heshima ya Mungu kama njia, ili mwanadamu aliyoumbwa na Mungu asitegemee akili zake, asitegemee ufahamu wake, ategemee mpango wa Mungu, ategemee maelekezo ya Mungu hatua kwa hatua. Ndio maana ya neno njia. Kitabu cha Isaya 55 anasema kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Kwa nini alisema huo mstari? Umetokea wapi wa kusema njia zangu sio njia zenu? Ni kwa sababu dhambi ilipoingia ilitenga na njia za Mungu. Ghafla kukatokea gap katikati yake, njia za Mungu zikawa za Mungu na njia zetu zikawa zetu. Kwa hiyo sasa hivi anasema kwa sababu dhambi imeingia, inabidi muombe, niwape njia zangu ambazo mlizikataa kwa kuuza ibada, niwape njia zangu. Maana yake ni kwamba unapompa ile heshima, uwe na hakika anatembea na wewe hatua kwa hatua. Ndio maana anasema kwamba nitakuongoza katika njia ikupasayo kuenenda. Anakuongozea kutokea kwenye ibada. Kama unataka kuongoze, maana yake ni lazima kuna namna fulani hivi apate heshima ndani ya moyo wako ya kiibada, ambayo inampa sio tu kukuongoza kwa kawaida, lakini mnatembea pamoja naye kama njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Wao ni kitu cha muhimu sana uweze kuelewa, kwa sababu hii ni vita kubwa sana ambayo iko kwenye mifumo ya falme za giza inayotumia. Ndio maana unaweza ukapanwa mahali parefu sana. Mimi nakwambia unaweza usiombe kwa Mungu akusaidia, ndio unapataje hela za mtaji. Hamna mtu anaombaga hicho kitu. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye kupata faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuenenda. Mungu anakupa faida alafu anakuongoza kwenye njia inayokupasa kuenenda ili uendelee kupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwenye semina hii tunataka tukate minyororo yoyote ya kiibada ambayo inakufanya Mungu asipewe heshima kama njia. Nakutanaga sana na watu wengi sana wakati nataka kufanya vitu aidha vya huduma au vya kimaisha vya kawaida. Ghafla nikiwauliza, wanasema, wanajaribu kuniambia mawazo ya watu. Unajua, nakwambia unajua, hapo unajua tunafanyaga hivi. Hawezi kukwambia kaombe kamuulize Mungu ndio unafanyaje, akupe njia ya kufanya.
Wengi watakupa mawazo ya watu, na Wakristo wengi sana anafurahi anaenda kutafuta mawazo ya watu. Watu wengi sana wakinifuataga wakiniuliza maswali, hapa ndo nafanya, naambia naenda kwa Mungu, kamuulize kwa Mungu unafanyaje. Wanakasirika, wanaona kama vile nimekataa kuomba. No, sio kama nimekataa, najaribu kukusaidia, kwa sababu kuna ibada imepotea ndani yako, kwa sababu ghafla kama sauti na heshima ya watu ndani ya moyo wako kwenda kutafuta kuwauliza nini cha kufanya ni kubwa kiasi hicho, uwe na uhakika kuna shoti imetokea. Kwa sababu Mungu hajatuumba kwa namna hiyo. Hajatuumba tukatafute mashauri kwa watu, hajatuumba tutafute vitu kwa watu. No. Alituumba kwenye misingi ya ibada alizozoweka ndani yake. Aliweka kwa namna ambavyo apate heshima kama njia ambayo itampa uhalali na nafasi ya kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilienda kwa mkuu mmoja, kiongozi mmoja wa serikali, nikamuuliza, nikawa naongea naye, akaniambia unajua Chato mbaya sana. Mimi nimefanya kazi mikoa mingi sana, lakini uwe na uhakika hakuna wilaya mbaya kama Chato. Hakuna mkoa wa ajabu kama Geita. Una wachawi wengi sana. Yaani watumishi wa Mungu. Yaani hapo unashindwa hata kukaa. Wengi wanaondoka. Nikamwambia shida sio Chato. Shida ni nizamu yenu mnapotembea Chato, mnatembea. Nizamu yako kiroho. Sasa kama unataka tu uishi kiolela, shetani lazima atakukamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana uweze kuelewa hili. Siku moja wakati nataka kufanya biashara, niliomba kwa Mungu na nikamwambia Mungu, nataka nifanye biashara na sijajua nafanya biashara gani. Akanisemesha kitu cha kufanya. Na cheki kitu kilichotokea. Nikaomba, nikapata bei ya ule mzigo wa kwenda kuchukua. Ikawa inapungua fedha nyingi kidogo. Nikawa naendelea kuomba na muuliza Mungu, fedha ndo napata wapi? Unajua nimebakia hii eneo, sina hela ya kutosha. Hela nilionayo haitoshi kwenda kuchukua mzigo. Nikabidi niombe kwa Mungu. Akaniambia mtafute mtu fulani, atakupa hela. Cheki kilichotokea. Nikampigia sasa ile, "Halo. Unaendeleaje? Salama." Aisee bwana, nina shida. Na shida gani? Bwana nahitaji fedha kiasi fulani. Naweza kupata mahali. Unajua kuna wakati mwingine hofu ya kibinadamu inaingia. Sasa namwambia naweza nikakopa hata kwa riba na nini, lakini Mungu hajaniambia hivyo. Unajua kilichotokea nini? Yule mtu akasema hivi, njoo chukua, sikuchaji riba hata kidogo. Ukitoka kazini njoo chukua. Akaniambia labda utaleta tu ile hela ambayo utatolea ATM la bili wanaochaji ndio utarudisha. Nyingine utarudisha kwa wakati wako. Unasema tofauti yake ni nini? Nilimuuliza Mungu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alishatafuta mtu, akaweka ile hela ndani yake. Alafu akaja akaniambia kamkope fulani. Nimeweka yako. Kwa nilipoenda kwake nikamkuta na Mungu anatukutanisha pale. Wala sikuwa na stress ya kulipa ile hela. Na nilikaa muda mrefu. Unakutana na mtu hana hata wazo na wewe. Sijawahi kukopa hela kabla sijakaa mbele za Mungu kuomba. Sijawahi kwenda kutafuta hela mahali popote kabla sijakaa mbele za Mungu kuomba. Unasema kwa nini? Ghafla nikienda kuchukua kitu ambacho Mungu hajanielekeza, uwe na uhakika kuna namna fulani nitauza ibada. Ghafla nitaanza kumwabudu yule ambaye amenikopesha. Na ninakosa uhuru wa ile hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana heshima ya Mungu ikisharudishwa kwenye ngazi ya ibada ya kutafuta maelekezo ya kimungu kwenye kile mnachokifanya, uwe na uhakika uwepo wa Mungu utaendelea kuwa juu yako na nguvu za Mungu hazitakatika juu yako. Kwa sababu lile wingu litaendelea kuwa pamoja nawe kama wana wa Israeli wanapotembea. Litatembea nawe kwenye mifumo. Haijalishi shetani yuko mjini, haijalishi wachawi ni wako wengi kiasi gani, lakini unapoamua na kumpa heshima ya Mungu kama njia, ghafla anaanza kuongoza. Wachawi wanakutafuta kila mahali pa kukukamata. Wakitaka kuweka mtego mahali hapa, unasikia malaika anakwambia pinda kulia, hapo pana mtego, unapinda kulia. Amina. Wanauma meno, wanasema yani huyu tutampatia wapi? Ngoja tukamtegee pale njia pale. Kwa sababu Yesu ni njia. Anaenda anatangulia mbele ya Bwana, anasema hapana, usipite hiyo njia, geuka nenda huko. Amina. Unasema ni kitu gani? Lazima uelewe hichi kitu. Ni heshima ambayo Mungu amepokonywa kwenye ibada. Unajua hicho kitu kinanisumbua kiasi gani? Nikiwauliza Wakristo, nikimwambia kijana nenda kaombe kwa Mungu, nenda kaombe kwa Mungu, nenda kaombe kwa Mungu, nenda kaombe kwa Mungu, hawaelewi maana yake ni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja alifuata kaniambia, unajua mtumishi, inabidi
patie labda hujaona mabinti wanaambia gesi wagi namna hiyo, mimi sijafundishwa namna hiyo, mimi siwagi sura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unasema kitu gani? Sikia nikwambie, Mungu aliniambia kipindi cha nyuma nilifanya hilo kosa. Nilipata binti moja chupu tufunge ni mwa yule binti. Mungu akaniambia, utakapofanya huo uamuzi, mimi na wewe uhusiano wako umekufa na nafasi yako niliyokupa ipoteza. Alafu akaondoka. Sasa hiyo nikainua simu nikamwambia, binti, tumemalizana leo, naomba tuendelee na mambo mengine. Ule mikakati yote imekatika. Nikarudi kwa Mungu. Mungu, ninaomba toba. Nikalia mbele za Bwana. Ikabidi sasa baadaye kupatana, nikamuuliza Mungu, hebu tuongeze sasa. Yaani unataka kuniambia kosa hilo tu lingenipoteza nafasi? Anaambia, ghafla ukishaoa mtu ambaye sijamkusudia, unatawaliwa na roho nyingine. Ndio maana watu wengi sana ambao wameoa wake ambao sio sahihi, angalia utumishi wao unaanza kupungua. Muda sio mrefu ibada yao kwa Mungu inapoa. Unasema kwa nini? Wameuza ibada kwenye ndoa ambayo sio ya Mungu. Hivi ni vitu vya kiroho. Unatakiwa uelewe kama Mkristo. Nitaendelea kukusomesha, utaona vitu vya ajabu sana ambavyo nimeviona huko ndani. Kwa sababu ukishaanza kutembea na maelekezo ya kibinadamu, kuna vitu vingi sana ambavyo utajikuta unaingia kwenye mtego ambao hujui namna ya kutoka. Na usipojua namna ya kutubu na kubanduka kwenye hilo eneo, ghafla unanaswa na roho ambazo si rahisi sana ukasogea. Unajishangaa kuna mnyororo ambao utoki ndani yake. Wewe ni wakukopa tu, ukitaka kujichomoa tu kidogo unarudi tena ukope. Ni kama umekaa kwenye line fly hivi. Unajaribu kila namna ya kujichomoa utoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ngoja nikupe heshima ya mwisho, alafu tupate nafasi ya kuomba hapa. Heshima ya Mungu kama msingi wa uzima. Heshima ya Mungu kama msingi wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Vitu vingine nitakuwekea kesho. Mungu akitusaidia nitakuwekea kesho. Lakini kuna vitu vya msingi sana hapa ambavyo ninataka upate. Nataka upate. Ni muhimu sana uweze kuelewa hivi vitu, kwa sababu ni vitu vya kiroho. Kwa sababu kuna vita kali sana ambayo iko kwenye malango na watu wengi hawajajua namna ya kuipigana ile vita. Wanajikuta wamenaswa chini ya uvuli na wamepanwa mahali ambapo sio rahisi sana wakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wewe unafanya biashara hiyo unaifanya. Faida upati, unang'ang'ana tu. Unashangaa mwaka wa kwanza mtaji wadi umeisha na kila kitu kimeisha, unaongeza mtaji. Unaanza nayo, unaenda nayo tu, inakukula mtaji. Unaenda kutafuta tena mtaji, unaongeza, ushtuki. Wewe unaendelea tu. Biashara ambayo unaipa mtaji haikupi faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekusemesha hiki kitu ili uweze kukusaidia. Kwa sababu pia kuna msingi. Ibada Mungu aliiweka ndani ya vitu. Aliiweka kwa namna ambavyo iwe msingi ya maisha ya uzima. Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ambayo Mungu amemkusudia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna heshima Mungu anayopoteza kwenye maisha yako, ambayo akishaipoteza ile, uwe na uhakika ya kwamba unapoteza na aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia. Kwa sababu ibada Mungu aliyoiweka ndani ya viumbe ilikuwa imebeba maisha, aina ya maisha ambayo Mungu amemkusudia mwanadamu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaweza usishangae kwa nini Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na utaelewa kwa nini shetani alisema niabudu kwanza nitakupa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tutumie dakika chache hapa tuweze kuomba kwa ajili ya hichi kitu. Mimi sijui kama unaelewa uzito wake. Sijui kama unaelewa. Unajua ndio maana nasemeshaga watu wengi mara kwa mara, naambia muombe Mungu akupe macho ya roho. Akupe angalau siku hii moja. Alafu utembee huko mjini, akupe uone kila kitu kiroho. Alafu wewe unaona na vitu ambavyo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hivi ni vitu muhimu sana unatakiwa kuelewa kama Mkristo.
Ni vitu muhimu sana unavyotakiwa kuelewa, kwa sababu usipojua, kuna vitu vingi sana utapokonywa na utajua saa unavitoa, unaanza kuabudu vitu na ujui ni kwa nini unaviabudu. Kwa sababu ukishaona kwamba kanisani huoni sadaka, huoni watu wakiwa na msingi wa kuja, maana yake lazima ibada iko mahali pengine. Na watu wengi sana hatujajua ni kwa nini. Shetani hana shida na wewe kuwa Mkristo. Ndio maana shetani akamwambia Yesu, achana na unajua Yesu, achana na haya mambo ya kutumikia Mungu, achana nayo haya mambo ya wokovu, ya ufalme, achana nayo. Yaani mwambia kitu kimoja tu, niabudu. Sina shida. Endelea kutumika. Niambia wewe umekuja, usiende msalabani. Hajamwambia wewe niabudu. Niabudu tu. Sina shida na Ukristo wako. Ndio maana unaweza ukaelewa kwamba swala sio kwamba wewe ni Mkristo, lakini angalia hali ya Ukristo wako. Watu wengi sana hawajajua ni kwa nini Chato wanapambana. Unaweza ukasema, "Hii Wakristo mbona wako hivi? Mbona Chato kanisa liko namna hii?" Na hujaelewa. Hujaelewa mji unaabudu kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwani hujasikia mahali pengine Biblia inasema, Yerusalemu, unayeabudu miungu. Sasa Yerusalemu inaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka tupate dakika chache hapa. Mengine nadhani nitakusemesha kesho kadri tutakavyoendelea. Ningekupa mifano na mifano. Hujaelewa hichi kitu nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu kiasi gani. Kwangu yalikuwa ni kama maswali ninayomuuliza Mungu. Lakini Mungu alipoamua kulijibu, aliamua kulijibu kama somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi nilikuwa naviona katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa naviona katika ulimwengu wa roho. Lakini si rahisi sana ukaweza kumweleza mtu kwa maneno haya ambayo nakueleza nayo hapa. Sio rahisi sana ukaelewa. Hujaelewa vitu vingi sana vinavyoingizwa, ibada nyingi sana zinavyoingizwa kwenye vitu zinavyoua ibada za Wakristo wengi sana. Wewe hujaelewa. Hujaelewa. Ujaenda sokoni, unakuta mtu ameweka kimeza chake kidogo. Ameweka eti mafungu mawili tu ya nyanya na vitunguu vitatu. Unatazama, unagundua sio biashara kawaida. Wewe unataka kuniambia unauza nyanya 3-4 kwenye meza? Wale wafanya biashara wanajua. Kuna biashara unatenda, unatazama, unajua kabisa kuna kitu hakijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mara nyingine nikikwambia hivi vitu unaweza ukashangaa sana. Kwa sababu ukishakumbukizwa hizo ibada kule ndani, uweze ukashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukatembea na vijana unaambia, "Mbona hiyo nguo unavaa ni mbaya sana?" Yeye haoni. Lakini unaambia iache basi, haizi kuacha. Unasema kwa nini? Ibada yake. Usipotambua huo muunganiko, uwe na uhakika sana itakuwa ni ngumu sana. Unasema kwa nini? Kuna heshima fulani ile nguo inayo ambayo sio rahisi sana ukaibandua ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitakusemesha vitu vingi sana ili Mungu akusaidie uweze kuelewa hivi vitu vya kiroho vinavyofanya kazi, na ujue namna ya kutoka na tujue namna ya kutoka, ili Mungu atuingize katika msimu mpya ambao tutatembea kwenye ibada ambayo utukufu wa Mungu tutaendelea kuona sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ngoja nikupe mfano wa mwisho hapa. Siku moja niliamka asubuhi sana. Nilikuwa naenda kwenye maombi. Nikakuta bibi mmoja yuko njia panda. Hamna watu, kuko kimya. Nimeamka asubuhi sana. Bibi anaruka na fimbo. Sasa anazunguka kwenye njia panda akigonga ile fimbo kiti kavaa nguo nyeusi. Life sio ndoto. Anazunguka kiti. Anaizunguka ile njia panda. Alipomaliza kuizunguka njia panda, akaenda kuna hoteli ambayo iko kwenye njia panda. Akaenda akagusa kwenye ule mlango, anazunguka na ile fimbo anaipiga kiti. Nikasimama na mtazama, hata ashtuki. Nikasema nipige picha. Bwana Yesu asifiwe. Roho ikaniambia ngoja nimwache tu afanye mambo yake.
Alafu tutaonana baadaye. Sema ngoja niwahi baadaye. Unadhani sasa watu wote wanaokuja asubuhi kwenye ile hoteli, wanapofika pale kwenye ile njia panda, wanaingia hotelini, wanafikiri ni wao wanaenda hotelini, wasijue kuna kitu wamefanyiwa usiku. Yule mama alipokuwa anafanya kwenye ile njia panda, anaizunguka namna hii, anafanya na kwenye hoteli pale namna hii. Maana yake alikuwa anaunganisha watu wote wanaopita kupitia kwenye zile njia kwenye ile hoteli, ili yule mtu apate wateja. Sikwambii ni hoteli gani, ili usije ukapata shida ya kwenda kusotea kidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomaliza ikabidi, niliporudi usiku wake, ikabidi niende kwenye ile eneo kuomba. Nikazunguka ule mtaa wote sasa na Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Nikazunguka, nikaomba, nikavunja kile kitu na ule muunganiko. Nikaachilia na sadaka, nikamshukuru Mungu. Unasema kitu cha namna gani? Najaribu kukwambia juu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani unaenda kwenye ile hoteli, unadhani ni mawazo tu ya kwako ya kawaida yamekupeleka. No. Kuna ibada fulani imefanyika pale na inakuunganisha na ile eneo. Siku nyingine nilionyeshwa, ninatembea barabarani, alafu watu wanapita mbele yangu, wanaweka kinyesi mbele. Alafu nilipoanza kuwakimbiza ili niwakamate, wakaingia kwenye ile hoteli. Alafu kwenye ile hoteli kulikuwa kuna kitu fulani hivi kama miungu imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekusemesha hivi vitu ili uweze kuelewa na kupata picha, kwa sababu kuna vitu vingi sana unaweza usielewe na unaweza usijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unatembea kwenye masoko unadhani vitu vya kawaida. No. Sio vitu vya kawaida kama unavyofikiri, na mambo sio mepesi kama unavyofikiri. Ndio maana shetani kitu cha kwanza anachowahi kama kanisa, anapofusha macho ili msione kitu anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuombe hapa. Ajenda mojawapo ambao nataka tuombe toba kwa Mungu juu ya chochote tulichokifanya ambacho kwa kujua au kwa kutokujua kikatuunganisha na ibada nyingine bila kujua. Tumwambie Mungu apate kurehemu na achilia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, hatuendi tena kwa shetani na shetani akatuambia kwamba nisujudie nitakupa vyote tukaondoka. No. Sasa hivi hatuondoki kwa shetani, tunaenda kwa damu ya Yesu. Tunamwambia shetani, tupe vyote ambavyo umevichukua kutoka kwetu, ni mali yetu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu damu ya Yesu ilifanya, ilikata muunganiko wa ibada zozote zile na kutengua muunganiko wa ibada zozote zile na ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari kuomba? Weka Biblia pembeni. Weka Biblia pembeni.